Kiswahili ambavyo vinaendeshwa katika televisheni hizo. Lakini tunapoangalia kwa mfano Umoja wa Wazalishaji Almasi Afrika, na wenyewe wamekubali kutumia Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili leo si lugha ndogo, si lugha ndogo kwa maana ya kwamba hata ukiangalia jumuiya au ukiangalia Umoja wa Afrika umehakikisha kwamba Kiswahili kinakuwa lugha ya kazi, na ndio maana wana chombo maalum cha kusimamia matumizi ya lugha au maendeleo ya lugha kwa ujumla. Na ndio maana tuko na mwenzetu Langdamfa, kwa sababu yeye taasisi yake anayosimamia inaangalia masuala ya lugha, na ziko lugha nyingi, lakini katika Afrika Kiswahili kinaangaliwa kama lugha ya kuwaunganisha Waafrika wote, kama lugha ya kutambulisha Waafrika wote. Kwa hiyo tunapoangalia maendeleo ya Kiswahili duniani, si tu lugha rasmi na lugha ya kazi katika jumuiya mbalimbali kubwa kubwa, lakini ndio lugha ya kututambulisha na lugha ambayo itatufanya Waafrika tuwe pamoja. Kwa hiyo imepiga hatua kubwa, na ili nisimalize na maneno mengine niwape na wenzangu nafasi. Asante Solata Moshi kwa kuzungumza vizuri na kupasha joto kipindi chetu. Nije pengine kwa Dr. Lamfa. We want to know the position of Swahili in languages that you're standing for in the African Academy of Language. Can you please explain, considering that Swahili now is all over the world? Thank you very much for receiving us here today. I'm very happy to be here in Tanzania at the TBC, the Tanzania Broadcasting Corporation, to talk about Kiswahili and the African Academy of Languages in general, ACALAN, which is the African Union Specialized Institution. Our mandate is to empower African languages, to develop and promote African languages so that we can use them in our everyday life as a factor of integration and development, as a factor of peace, solidarity, commerce, etc. Now, ACALAN identified 41 vehicular cross-border languages to concentrate its language development activities. And out of these 41 vehicular cross-border languages, we have 12 initially, and these 12 have been selected according to some criteria: the number of people speaking these languages, the number of countries in which we speak these languages, are these languages present in literature, are they used in the education system, in higher education as languages of instruction, are they used in the cinema, etc. Now, in East Africa here, we have Kiswahili #1, we have Malagasy and Somali for East Africa. And now looking at Kiswahili in Africa, Kiswahili occupies the #1 position as far as African languages are concerned in sub-Saharan Africa. Mm-hmm. You know, Arabic is an African language also, but it's also spoken in the north. Now, Kiswahili occupies this position thanks to the developments that it enjoyed, for example, and promotion. Many people are speaking Kiswahili. You may compare it with Hausa, but the number of speakers of Kiswahili is more than Hausa. I mean, approximately 200,000 people are speaking Kiswahili around the world. Dr. Lang, we will continue to talk about Swahili and why is it in that position. Mm-hmm. What are the major criteria and qualification for it to qualify to be in that position? To be in this position, we look at many things. Okay. The number of people speaking Kiswahili in Africa, it's about 100 million people speaking Kiswahili in Africa. Kiswahili is the most developed language in sub-Saharan Africa. And these are the criteria. Kiswahili has been used as a language of liberation
and it's a language of unity. It's a language of integration. And the Kiswahili, nobody would say that Kiswahili has, doesn't have native speakers, but it doesn't have this tribal connotation with like other languages, like Mandingo or Wolof and so on. Kiswahili is everybody's language in Africa. Thank you so much, Dr. Lang. We will continue. Mtazamaji wa Lulu za Kiswahili, tunazungumza kuhusu maendeleo ya Kiswahili ndani na nje ya Tanzania, Afrika na duniani. Na Dr. Lang hapa amezungumzia kuhusu Kiswahili na ni miongoni mwa lugha ambazo anazisimamia kwa karibu katika Akademia ya Afrika ya Lugha. Akasema Kiswahili kimeshika nafasi ya juu zaidi kwa sababu kinazungumzwa na watu wengi, yani kina wazungumzaji wengi zaidi, lakini ni lugha ambayo imetumika kwenye ukombozi, ni lugha ambayo inaimarisha umoja, ni lugha ambayo haina uhusiano na lugha nyingi za kikabila, inazungumzwa na watu wengi na imefanikiwa kuunganisha watu wengi, na ndio maana imeshika nafasi hiyo katika lugha zaidi ya 40 bila shaka anazozisimamia. Tutaendelea kuzungumza naye mengi zaidi kuhusu lugha ya Kiswahili, lakini nilikwambia mapema pia tuko pamoja na Professor John ambaye yuko nasi kwenye kipindi hapa leo hii. Natamani kufahamu baada ya kusikia maelezo ya Dr. Lang hapa namna gani sasa tunatumia fursa ya Kiswahili kuwa miongoni mwa lugha muhimu katika Akademia ya Afrika ya Lugha, na namna gani tunaendelea kukiendeleza zaidi ili kiendelee kupata mashiko zaidi duniani. Karibu Professor. Asante sana. Labda pia katika mchango wangu nitafafanua baadhi ya vitu ambavyo Dr. Danfa amezungumza, kwamba wao ni taasisi ambayo ni ya AU, kwa ni ya kwetu kabisa, na majukumu yake ni kuendeleza lugha zote za Afrika. Sasa lugha za Afrika ni nyingi mno. Sasa wakati wa kuamua kufanya kazi zao, waliamua kubainisha lugha ambazo zinavuka mipaka. Kwa mfano ukichukua tuseme ukichukua Kisambaa au ukichukua pengine Kichaga, ni lugha ambayo unaikuta iko ndani ya taifa. Lakini ukichukua Kiswahili au ukichukua pengine Kimasai, unakiona kinazungumzwa Tanzania na kinazungumzwa na Kenya, na wakati kwenye Kiswahili kinazungumzwa pia. Sasa lugha hizo ambazo zimevuka mipaka ya pale ilipoanzia ndio wanaziita cross border languages, na hizo wamebainisha 41. Sasa katika kubainisha 41 ili uweze kufanya kazi kwa urahisi, kabla hajafikia zile nyingine, bado wakachagua lugha 12 za kuanza nazo kazi. Na kwa upande wa Afrika Mashariki ndio tumepata Kiswahili, tumepata Kinyarwanda na tumepata Kiganda, lakini iliyoanza ni Kiswahili, na mimi ndio mwenyekiti wake wa ile kamisheni kwa Afrika Mashariki, kamisheni ile. Sasa ili tuweze kufanya kazi, kwa hiyo wamekwenda kwa utaratibu, wakaenda na, kwa sababu Afrika nzima imegawanywa katika kanda 5. Kuna kaskazini, kuna magharibi, kuna kati, kuna Afrika Mashariki, kuna Afrika ya Kusini. Unaona? Lakini kama ulivyomsikia vizuri kabisa kwamba hata mimi nimeshiriki kwenye kanda zote hizo, mikutano yao katika kubainisha lugha hizi, hakuna lugha ambazo zimefikia Kiswahili kwa upande wa idadi ya watu na kwa upande wa maendeleo yake ya kitaaluma. Kiswahili kina sarufi yake, Kiswahili kina kamusi zake, Kiswahili kinafundishwa mashuleni, na katika maeneo mengine, kwa mfano Tanzania, ni lugha ya kufundishia, achile kwamba ni lugha tu ya somo. Kiswahili kina fasihi ya kutosha, unaona, kina msamiati wa kutosha, kwa hiyo kiko juu, unakikuta mpaka kwenye IT Kiswahili unakikuta. Kwa hiyo ni kutokana na hilo kwamba kila mahali tulipokuwa tunaenda, bado pamoja na lugha zao wanasema Kiswahili ni namba 1 katika Afrika. Kwa hiyo hawa mabwana wakachukulia hili swala kwa uzito wake, ndio wakaja Dar es Salaam
2019 tukatengeneza the Dar es Salaam Framework for Action. Kamati ni mpango mkakati wa Dar es Salaam wa kukiendeleza Kiswahili kiwe lugha ya kazi AU, na kiwe ni lugha ya mawasiliano mapana, the language of wider communication. Yani hiyo kama ndio lugha ya Afrika sasa. Yani hivi tunavyozungumza sasa hivi, Kiswahili ni lugha ya Afrika, na bahati nzuri makamu wa rais wetu alienda Addis akaweka ile motion kwa wenzake na wakakubali na wakatoa uamuzi kwamba Kiswahili by Julai mwaka ujao kiwe ni lugha ambayo inatumika pale kama lugha ya kazi. Lakini pia tufanye jitihada zote zinazowezekana kuhakikisha kwamba ni lugha ya Afrika ya wider communication kwenye masuala yetu ya biashara, mazungumzo na nini na kadhalika. Kwa hiyo Kiswahili kiko juu sana, na ndio maana huyu bwana mwezi Mei tulikuwa Kigali kuangalia maamuzi ya AU, kuangalia utekelezaji wa ile Dar es Salaam Framework for Action na kutengeneza plan of action, mpango kazi wa kukisukuma hiki Kiswahili mbele. Kwa hiyo ndio maana amefanya hii ziara. Tukaona katika ziara hii yake ya siku hizi chache 3-4 tutembelee wadau wakuu ambao watakisogeza Kiswahili mbele, na mojawapo ni TBC. Kwa hiyo ndio maana hapa ni ziara. Hizi ni ziara. Yaani tukitoka hapa tutakwenda kumuona mkurugenzi. Sawa. Ili muone kwamba ninyi mnachukua bango fulani. Kwa hiyo tulikuwa UNESCO, tulikuwa pia jana tulikuwa kwa mchapishaji mmoja ambaye tumechukua kama ni mmoja wapo wa wachapishaji wote kwa niaba wengine. Tumekuwa na taasisi ya Kiswahili ya IKS, taasisi ya taaluma za Kiswahili, na tumekuwa na BAKITA. Kila mmoja tumezungumza naye kwamba watafanya nini, kwa sababu sasa hivi tunalenga kwa jukumu hilo kubwa tulilonalo. Lazima tupate walimu, lazima tupate wakalimani, lazima tupate wafasiri, lazima tuwe na vifaa vya kufundishia na vya kujifunzia. Sasa kila mmoja achukue kwa jukumu lake. Lakini kwa sababu tunaendelea na majadiliano, ngoja nisimamie hapa kwanza wenzangu. Asante Profesa. Biconsolata, Profesa amezungumza kitu kizuri kwamba wamekuja kufanya ziara ili kujua kila mmoja nafasi yake ikoje katika jitihada za kukuza Kiswahili. Pengine sasa miongoni mwa waliotembelewa, japokuwa ametaja TBC, lakini najua BAKITA, TATAKI na taasisi nyingine zote ambazo zinapigia chapuo na zina jitihada za kukuza Kiswahili. Pengine kuna tija gani kwenye hili, na BAKITA nyinyi ni sehemu ya huo mchango mkubwa na muhimu kabisa hapa Tanzania, na nyinyi mnajipanga vipi kwenye hili? Asante sana. Asante sana Ana Mwasioke. Kama unavyojua, BAKITA ni chombo cha serikali ambacho shughuli zote za akalani zinapitia BAKITA. Kwa hiyo shughuli za akalani zinapoelekezwa kwenye nchi yetu ya Tanzania zinapitia BAKITA. Lakini pia kuna wadau wengine ambao sasa zikitoka BAKITA zinakwenda taasisi ya taaluma za Kiswahili TATAKI, kuna wachapishaji, kuna waandishi wa habari na taasisi nyingine. Na kama alivyokuambia Profesa Kiango, katika ule mkakati wa Dar es Salaam, katika mkakati wa Dar es Salaam kila mmoja ambaye anaonekana anaweza kutimiza kila mtu amepewa majukumu yake katika kufanikisha mpango ule wa Dar es Salaam. Na BAKITA kama taasisi ya taifa ambayo ndio inayopitisha shughuli za akalani, tumepewa majukumu yetu. Katika majukumu ambayo tumepewa kama alivyoainisha Profesa, kwanza kabisa ni kuandaa walimu. Lakini pia kuna wakalimani, kuna wafasiri, kuna vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Na hata jana katika kikao ambacho tulifanya BAKITA tumetoa taarifa ya namna ambavyo tunatekeleza majukumu hayo. Sasa kama ambavyo unafahamu, walimu wa kufundisha Kiswahili wanatoka kwenye vyuo vikuu. Kwa hiyo wanapokuja BAKITA, sio vyuo vikuu peke yake na vyuo vingine. Kwa hiyo wanavyokuja BAKITA, kazi yetu ni kuimarisha stadi zao za kwenda kufundisha Kiswahili. Tunajua kwamba wamejifunza Kiswahili, lakini kujifunza Kiswahili na kwenda kufundisha wageni ni mambo mawili tofauti. Kwa hiyo BAKITA tunaendesha kozi fupi ya kuimarisha stadi za kufundisha Kiswahili kwa wageni. Na kwa nini sisi tumepewa jukumu hilo? Tumepewa jukumu hilo kwa sababu Kiswahili ni lugha ya mawasiliano mapana
Afrika. Kama tunazungumzia lugha ya mawasiliano mapana wa Afrika, kuna sehemu ambazo kwa mfano Tanzania ni kinara wa Kiswahili. Kenya wanafahamu Kiswahili kiasi. Uganda ndio kiasi kinapozidi kushuka. Lakini kuna nchi nyingine ambazo hawajui kabisa Kiswahili au wanafahamu kidogo. Kwa hiyo sasa ni lazima Tanzania ambao ni kinara tupeleke walimu wa kwenda kufundisha Kiswahili katika hizo nchi. Sasa BAKITA tunaimarisha stadi za walimu za kwenda kufundisha Kiswahili katika nchi nyingine. Lakini si hivyo tu. Tukisha wapa yale mafunzo ya kuimarisha stadi, tunawasajili kwenye kanzidata. Lengo ni nini? Lengo ni ili tujue walimu wa Kiswahili wako wangapi ambao wanaweza wakafundisha Kiswahili, lakini wanapatikana vipi? Na tunaendelea kuwapa mbinu za kuendelea kubidhaisha Kiswahili katika mataifa mbalimbali. Na hatukomei Afrika tu, tunakwenda dunia nzima. Lakini pia ukiangalia upande wa tafsiri na ukalimani, BAKITA kama chombo cha serikali tulinunuliwa vifaa vya ukalimani, vifaa ambavyo ni vya kisasa kabisa, kwa lengo la kuendesha kozi fupi za kuandaa wakalimani wa lugha mbalimbali. Tumesema Kiswahili kimekubalika kuwa lugha rasmi na lugha ya kazi. Tukisema lugha rasmi na lugha ya kazi, maanake ni kwamba nyaraka za jumuiya mbalimbali katika mikutano zitafsiriwe katika Kiswahili. Mikataba itafsiriwe katika Kiswahili. Lakini mkutano unapofanyika kuwe na wakalimani wa kuhawilisha yale yanayozungumzwa kutoka kwenye Kihispaniola, kutoka kwenye Kireno, kutoka kwenye Kifaransa kuja kwenye Kiswahili. Sasa ili tuweze kupata hao watu, kwa hiyo BAKITA tuna jukumu hilo la kuhakikisha kwamba tuna wakalimani walioiva, wakalimani weledi ambao wanaweza kwenda kutoa huduma katika mikutano hiyo ya kimataifa, ukiwapo mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika, lakini pia kukiwapo mikutano ya tume mbalimbali na kamisheni mbalimbali za Umoja wa Afrika na duniani. Lakini jambo letu lingine ni tunatakiwa tuandae zana za kufundishia na kujifunzia Kiswahili. Sasa BAKITA kwa upande wetu tumeandika maandiko mbalimbali, na BAKITA pia kwa upande wetu tunatakiwa tuwe tunasanifisha istilahi mbalimbali za Kiswahili. Kwa hiyo BAKITA tunasanifisha istilahi za nyanja mbalimbali, kwa hiyo tunafanya lugha iweze kwenda zaidi. Kwa mfano, leo tunazungumza teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo teknolojia ya habari na mawasiliano inakuja na mambo mengine mapya. Ili Kiswahili kiweze kukimbia na teknolojia ya habari na mawasiliano, BAKITA wana jukumu la kusanifisha. Tusanifishe istilahi mpya ambazo zitakwenda na uga wa teknolojia ya habari na mawasiliano. Lakini si hivyo tu. Pia BAKITA tumeandika kamusi mbalimbali, tumeandika vitabu vya kujifunzia Kiswahili kwa wageni, tumeandika mwongozo wa taifa wa kufundisha Kiswahili kwa wageni. Na hiyo yote ni ili kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaweza sasa kupita katika dunia hii kila mahali, na tunataka kipenye kila mahali. Hatukuishia hapo. BAKITA kwa kushirikiana na Akalani tunaandaa Kongoo ya Kiswahili. Kongoo ya Kiswahili ni matini za kielektroni ambazo zinahifadhi misamiati mbalimbali ya Kiswahili. Itasaidia kwa watu wanaojifunza Kiswahili, itasaidia kwa waandishi wa kamusi kuingia pale na kuangalia maneno mbalimbali. Mradi ule tunafanya na Akalan. Tutakuja kuzungumzia zaidi huo mradi tukirejea hapa. Bi Consolata Mushi, asante. Mtazamaji, unaendelea kutazama Lulu za Kiswahili na tunazungumza mengi kuhusu maendeleo ya Kiswahili ndani na nje ya Tanzania, na leo tuna wageni wazito hapa studio kwa ajili ya kuzungumzia hayo. Kiswahili kinaendelea kupata mashiko katika Akademia ya Afrika ya Lugha. Kiswahili ni miongoni mwa lugha 12 kati ya 41 ambazo zimeonekana kuwa ni muhimu kabisa kuendelea kutumika katika kazi ambazo ni rasmi pamoja na mikutano mikubwa kabisa, na hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kujivunia Kiswahili chetu. Mtazamaji, kwa sasa pata fursa ya kumtazama Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye wakati akizungumza na watayarishaji wa vipindi pamoja na wanahabari, akisisitiza umuhimu wa matumizi sahihi ya lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Kila jamii inayo maadili yake tofauti na jamii nyingine. Sisi kama jamii ya Watanzania tunao utamaduni wetu, mila na desturi ambazo zinatutofautisha na jamii nyingine za kigeni.
waandaaji na watayarishaji wa maudhui mnayo dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba utamaduni wetu, mila na desturi zetu zinadumishwa na hazipotoshwi kabisa, ili hata watoto wetu wanaozaliwa kizazi hadi kizazi wawe na cha kujivunia katika nchi yao kupitia vipindi ama habari wanazozipata kupitia vyombo vya habari na utangazaji. Kwa lugha nyingine, sisi ni walinzi wa taifa letu. Sisi ni walinzi wa utamaduni wetu. Sisi ni walinzi wa uhai wa hili taifa. Ni muhimu sana tukaiona position yetu. Aidha, ili kufanikisha hilo, inatakiwa uwepo mkakati wa kuhakikisha jamii ya Watanzania inalishwa maudhui bora kulingana na mahitaji yetu. Ni matumaini yangu kuwa kupitia mada zilizowasilishwa na zitakazowasilishwa na kujadiliwa kwa siku zote mbili kwenye mkutano huu, mtaweka mkakati madhubuti ya kuhamasisha waandaaji na wazalishaji wetu wa maudhui ya ndani waweze kuzalisha maudhui bora na utoshelevu kwa umma badala ya kutegemea maudhui ya kigeni ambayo kwa kiasi kikubwa hayaaksi maadili na utamaduni wa taifa letu. Na kwenye hili nitawaomba mnapojadiliana vizuri tu categorize nani afanye nini. Serikali itimize wajibu wake, wadau watimize wajibu wao, na kila mmoja, kila player kwenye hii game, hebu tuwekeane malengo fulani, halafu tujipime kwenye hayo, tuianze hii safari, tuone tutafika wapi. Tulipotawaliwa hapa, moja ya tool kubwa iliyotumika ilikuwa lugha, na ndio maana unaona dunia ni kama imegawanyika, wazungumza Kifaransa na wazungumza Kiingereza. Lakini sisi hapa tuna bidhaa kubwa ya muhimu sana ya Kiswahili, na ziko nchi zimeanza kwanza imeingia kwenye formal platforms za lugha zinazozungumzwa kwenye jumuiya za kimataifa. Tunaweza kutumia hiyo na sisi tukaenda kienda Kongo leo, Eastern Congo karibia yote inazungumza Kiswahili. Ziko nchi ngapi zinazungumza Kiswahili? Na kwa kuwa Kiswahili kilitokea hapa, tuna uwezo wa kuzalisha maudhui wanaokipenda Kiswahili wakajifunza kutokana na maudhui tutakayoyazalisha. Na mimi ni matumaini yangu inaweza ikawa ni biashara kubwa. Naam, huyo ni Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari wakati akizungumza na watayarishaji wa vipindi na waandishi wa habari Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, akisisitiza matumizi ya lugha sahihi ya Kiswahili. Kama unavyofahamu mtazamaji wangu, miongoni mwa makundi ambayo yanatumika kusambaza lugha na kukuza lugha ni pamoja na kundi la waandishi wa habari, na ndio maana tumepata ugeni mzito. Ni sehemu ya ziara muhimu kabisa kuhakikisha Kiswahili kinaendelea kupata mashiko. Kabla hatujajiunga na Nape, tulizungumza na Bi Consolata Mushi akatuambia kuhusu mradi unaoendelea wa matini ambazo ziko kielektroniki na ni sehemu ya kuendelea kukuza Kiswahili. Tutaendelea kujadili hayo kwa kina. Nikukumbushe tu kama ndio kwanza unajiunga nasi, wageni wangu hapa studio ni Bi Consolata Mushi ambaye ni katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, lakini vile vile Dr. Lang Damfa ambaye ni katibu mtendaji Akademia ya Afrika ya Lugha, vile vile Profesa John Kiango, yeye ni mwenyekiti wa Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki, Akademia ya Afrika ya Lugha. Okay, sasa nakuja kwa Dr. Lang kwa mara nyingine tena. We want to know about the project that is going on that Consolata Mushi has been talking about some few minutes ago. How is it going to be helpful in the growth of Swahili language? Kiswahili, as we say, is important for Africa, and we've been working as the African Union Specialized Institution to promote it so that the Africans can use it as a common language, as a language of wider communication, as a lingua franca. And the African Academy of Languages, BAKITA, Baraza la Kiswahili la Taifa, and the Kiswahili Commission here, the coordinator is with us, Professor John Kiango, Kakama, which is the East Africa Kiswahili Commission, and the government of Tanzania and Kenya. We all joined, work together to present this proposal to the African Union that Kiswahili should become an effective working language of the African Union and a language of wider communication in Africa.
Kiswahili was adopted as an official language of the African Union in 2002, but it has never been an effective working language. No documents are produced in it, no translation is done, no interpretation. And now that this adoption has been done by the heads of state and government through our concerted efforts, now we're working to implement it. As Professor Kiango has said, the heads of state and government of the member states of the African Union instructed the implementation of this adoption of Kiswahili as a working language and the language of vital communication in July 2023. And we organized a consultation and then developed guidelines and then tried to go to other regions of Africa. And now one of the recommendations of that meeting was that we need to have a robust advocacy plan and action to try to talk to the people, our authorities, our policy makers, to let them know that these very important resolution should be implemented. And we're here now to try to talk to the authorities. I was in Cameroon, in Yaoundé, and I went to see the Pan-African University. We have two aspects of this adoption. The first one is Kiswahili as a working language of the African Union. That means, the African Union, the African people need to use Kiswahili. The AU should use Kiswahili in its meetings, in its summits, and so on. That means documents should be produced in Kiswahili, translation and interpretation should be done in Kiswahili as well. The second aspect is Kiswahili as a language of wider communication. That means it should be a lingua franca, a common language of Africa. It means that other African countries should start speaking Kiswahili. How can they do that? That means that we need to teach Kiswahili in African universities and schools so that people can grab this language, take it, their property, and use it as a common language. And we've been saying this thing. It is only we, the Africans, south of the Sahara, in the history of humanity, that is trying to develop itself using other people's languages and cultures to the detriment of their own languages and cultures. And it is about time that the African peoples started to use Kiswahili as a common language. It is the appropriate language. It is the real one that we need to use. Now, we are working on this thing to try to surmount the challenges that we are expected to face. Thank you so much for your contribution to this program. Mtazamaji, huyo ni Dr. Lang anazungumza kwa lugha ya Kiingereza, lakini nilimuuliza kuhusu mradi ambao unaendelea hivi sasa wa matini ambazo zitakuwa ni namna ya kuendelea kukuza lugha, anafundisha lugha lakini kielektroniki. Alikuwa akizungumza nami hapa akasema ni wakati muafaka sasa pia kwa Waswahili na Waafrika kujivunia lugha ya Kiswahili na kuitumia zaidi lugha ya Kiswahili. Lakini tutafanyeje ili hayo yakuwe zaidi? Tunahitaji kuwa na machapisho ya Kiswahili, tunahitaji kuwa na vitu vingi ambavyo vinatumika kwa ajili ya kufundishia Kiswahili. Pengine Profesa John hapa atanisaidia zaidi kuhusu huu mradi. Nilikuwa natamani tuzungumzie ili mtazamaji aweze kufahamu, na pia ndio dhumuni lenu la kuja kufanya hii ziara na hata kutembelea hapa TBC. Akalan wana miradi mingi, lakini mmoja wa mradi ambao waliuanzisha ni huu wa kutengeneza Kongo ya lugha ya Kiswahili. Na ile Kongo katika kuitengeneza tukaona tuwape hawa wenzetu ambao ni waratibu wa Akalan ambao wanatuunganisha na Tanzania, focal point BAKITA. Kwa hiyo BAKITA ikajaribu kutafuta wataalamu wa kutengeneza Kongo kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia computing center pale kwenye center yao ya mambo ya computer. Kwa hiyo wakapatikana, wakaitengeneza, na sasa hivi wanaijalizia tu, lakini ule mfumo tayari wameshautengeneza.
ile Kongo inajaribu kuchukua maneno yote ya Kiafrika ya Kiswahili na kuyaingiza kutoka kwenye nyanja mbalimbali. Jana walikuwa natupa taarifa kwamba wameweza kuchukua Hansard zile za bunge wameingiza, na kuna matini zingine wamezichukua kutoka kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo zinaingizwa kielektroniki ili sasa iwe ni rahisi wewe kuzichukua au kuzitoa pale ulipozihifadhi kielektroniki. Kwa mfano tukisema muktadha au unasema mubashara, sio? Kwa hiyo wewe ukipiga pale kwenye kompyuta, hebu niletee mubashara, kwa hiyo atakuletea matini zote ambazo zimetumia mubashara, jinsi zilivyotumika, hata kuletea neno moja moja, anakuletea muundo kama wa sentensi na kadhalika. Sasa kwa upande wa sisi, kwa sababu kwa mfano kama mimi ni mwana lexicografia, ni mtungaji wa kamusi. Kwa hiyo nikiingia kwenye ile Kongo, akiniletea zote zile kama ziko 20 au ziko ngapi, na zifanyia sasa uchambuzi, na pale naweza kusema mubashara maana ya kwanza ni hii, maana ya pili ni hii, maana ya tatu ni hii, maana ya nne ni hii, kutokana na jinsi pamoja na mfano wa sentensi pamoja na kwa jinsi zilivyotumika na mfano wa sentensi. Kwa hiyo itakuwa ni mojawapo ya faida nyingine ni kwa upande wa ufundishaji. Wanafunzi wanaweza kaingia wakaangalia jinsi lile neno lilivyotumika, kwa sababu saa nyingine sio vizuri kujua identification. Sasa unaitumiaje identification kwa mfano kwenye Kiingereza? Unaona, sasa ukivuta au tuseme tunatumia ragba, unaona lazima tuwe na ragba, sio? Au umeliona neno ragba, lakini sasa unalitumiaje katika sentensi unapozungumza Kiswahili? Kwa hiyo ukienda kwenye Kongo anakuletea namna zote ambavyo ragba unaweza ukazitumia, au kiti. Lakini kumbe kiti anaweza kuwa ni mtu ambaye amepagawa na pepo. Kumbe kiti inawezekana ikawa ni nini? Ni cheo. Kumbe kiti inawezekana kumbe ni kifaa cha kukalia. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo kwa matumizi mbalimbali ya kiti kwa kuleta ile zile Kongo, kwa kuziita, unalita ile neno linakuja mahali popote lilipokuwa zimehifadhiwa zinakuja. Kwa hiyo mwanafunzi inakuwa ni rahisi kujifunza maana mbalimbali na jinsi ya kutumia maneno mbalimbali ya Kiswahili katika matumizi. Na faida zingine ambazo nafikiri wataalamu wanaweza kaelezea, lakini hiyo ndio faida ya Kongo. Bi Consolata Mushi, mimi najiuliza kuhusu hizi Kongo, kutakuwa na mafunzo yoyote maalumu ya namna ya kufanya ili kama mimi nataka kujifunza zaidi niende kwenye mtandao na nitafute hizo matini, yani kitaalamu, ili likoje? Yani mtawafundisha watu ama itakuwaje? Mradi utakwendaje? Ni kweli kwamba watu wengi pia unapozungumza Kongo, wengine hawajui Kongo ni nini, na hata kama ukimwambia nenda kwenye utafuta kwa kutumia kiungo hiki, anaweza akaingia lakini asijue anafaidika vipi au anatafutaje. Kwa hiyo kikubwa ni kutoa elimu kwa jamii ili kuweza kujua kwamba kuna Kongo, lakini Kongo anaweza kuitumiaje. Tumekwisha kuanza kwa kutoa elimu kwa watu. Kuna wakati tuliendesha mkutano pale na tulieleza, lakini kitu ambacho tutakipeleka, na tuliita waandishi wa habari pia, tukaonyesha mpaka na mfano namna ambavyo unaweza ukaingia kwenye Kongo, lakini namna ambavyo unaweza ukaangalia maneno, ukatafuta maneno na ukaona muktadha mbalimbali. Na kwa mfano kama unaita, kama alivyokuwa anaeleza profesa, neno fulani unaweza ukalihitaji na ukaliangaliaje. Sasa ni waandishi wa habari tuliwaita wengi tu na wakaja pale, lakini elimu haikomei hapo. Tutaendelea kutoa elimu zaidi, na hasa kupitia vyombo vya habari, ili watusaidie kuambia jamii kwamba tayari kuna Kongo ya Kiswahili. Kongo hii ina faida hizi, lakini unawezaje kuingia kwenye Kongo? Na nikwambie tu Ana kwamba Kiswahili tulichelewa kidogo. Lugha zote kubwa duniani tunavyozungumza Kifaransa, Kihispaniola, Kichina, wana Kongo kubwa kabisa. Kwa hiyo sisi tulikawia kidogo, lakini kawia ufike. Tumeona ni muda mwafaka, na Akalani akaona ndio njia sasa ya kuweka mradi huu ili tuweze kuupeleka mbele. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumechelewa, tunadhamiria kuwa na Kongo ya matini ambazo zitaingizwa kule ya maneno kama milioni 50.
na tumepiga hatua tayari, na tunatamani hata jinsi maneno yanavyozidi kuongezeka tuendelee kusheneza Kongo yetu, ifike mahali mtu akiingia kwa sema Kiswahili kimeshiba. Asante. Ifike mahali mtu akiingia anasema Kiswahili kimeshiba. Okay, time is not in our side. We want to conclude this program. So what are the expectations after the program? What do we expect from Swahili speakers, from Africans, from all over the world, those people who are interested in Swahili language? Thank you very much again. As I said, Kiswahili is an African language. We need to take it. It's our property. But one thing I want to say here is that it's political will that would help us to achieve our objectives. That means our policy makers should support our endeavor to help us, because we can do whatever we want to do. But as long as we don't have this political will on the table, we wouldn't go anywhere. That means our decision makers, let's take Kiswahili. Let's look at our language policy. Let's use Kiswahili. It's our language in our education system wholly. In the higher education, we don't have to, we are not against any language. Language is an asset. English, French, Portuguese, and Spanish, they are assets, they are important. But we can't continue using them to the detriment of our own languages. All people use their languages, and they use English. Go to Sweden, go to Norway, go to Turkey, go to China. Anywhere you go, they use their languages, and they use English and French and Portuguese. So here also, and Tanzania is the nucleus of Kiswahili, and to some extent Kenya and other East African countries. So this is an example for us. The authorities here, we'll try to meet them, to talk to them, and they should look back at the language policy. When I arrived at the airport here, I saw signboards, big letters in English, and Kiswahili below small letters. Surprised. I was surprised. I can say, but how can this happen in Tanzania? So we need to look at our language policy. And we need to use this language in the education system, in higher education, to teach economics and physics and chemistry in Kiswahili. Not, only in English, and they relegate Kiswahili as a second language. Kiswahili should be the first language, and all other languages should be, second languages. So, thank you so much, Dr. Lang. Kiswahili should be given the first priority. Asante sana. Pengine tuende kwa profesa, tumalizie mazungumzo yetu, naambiwa muda si rafiki kabisa. Sawa. Kwa kifupi tu. Kwa kifupi ni kwamba sasa hivi Tanzania tuna kazi kubwa sana. Ndio. Na mimi kama mwenyekiti huwa napata shida. Kwa nini? Napata shida kwa sababu macho yote natuangalia sisi. Mpaka kafanya jitihada huyu bwana aje tusaidiane kusukuma mambo. Mambo yote yanaangalia Tanzania. Sisi tusipokuwa mstari wa mbele tutakuwa tumeiangusha Afrika. Sawa. Kwa hiyo ndio maana kaja kwa kina Konsolata, tumekwenda taasisi ya taaluma za Kiswahili, tumekuja kwenu, unaona, na tutaona na wengine, tumetembelea hata UNESCO kuangalia hata namna gani wanaweza kusaidia for funding, unaona, ili tusukume haya mambo. Afrika nzima inatuangalia sisi, na tusipolifanya kwa undani wake tutakuwa tumeangusha Afrika. Kwa hiyo kama alivyosema, hata mimi nilipoingia tu kwenda kumpokea, alisema mbona naona board zenu sign board zenu ziko kwa lugha. Bila shaka wanatuona wahusika, na naamini zipo jitihada za kubadilisha. Na katika program yetu ambayo tumeandaa ni kwamba lugha zingine zote za Afrika ambazo hazitumii Kiswahili zitumie Kiswahili kama somo, lakini lugha ambazo zinatumia Kiswahili kama hivi Tanzania, Kenya na Uganda zitumie kama lugha ya kufundishia. Hilo ndio lengo, na tunaitegemea serikali yetu itatusaidia kwa hilo, ili tuweze kufikia hilo lengo, ndio wengine tutawapa ile hamu ya kutufuata.
Aha. Sawa, tumalizie mazungumzo yetu na najua mjadala huu unaweza kuchukua hata siku nzima. Kwa kifupi sana Bi Consolata. Tatuvuta sana. Waswahili wanasema kilio kinaanza kwa mfiwa. Lakini pamoja na kwamba sisi tumekuwa tukisema sana, wengine wakasema tunapiga vita hizo lugha nyingine, lakini mmemwona mgeni leo akikuanza nyumbani, amekuja mgeni anasema lazima tutumie Kiswahili kufundishia, na akasema hatukatai hizo lugha nyingine, hatukatai Kiingereza, hatukatai Kifaransa, kwa sababu zile ni lugha nyingine ambazo zitatufanya tujue mambo mengi yanaendelea na ni muhimu tuzifahamu. Kwa hiyo unaweza kaona ile kauli tunayosema kwamba hatupigi vita lugha nyingine, hatusemi sisi tu, hata watu wengine ambao wana utashi wa kuangalia lugha na matao yake yote. Na alichozungumza Landamfa ni utashi wa wanasiasa. Ninashukuru Tanzania kuna hatua. Wanasiasa wengi, rais wetu, mawaziri wetu na viongozi wengine wengi wameanza kuonyesha utashi. Na kwa kweli utashi uko juu. Wameonyesha utashi kuthamini Kiswahili, kukifanya ni ajenda ya nchi, na kwa kweli jitihada zinafanyika, tunaziona. Tunawashukuru. Pale ambako pamepungua kama tunavyozungumza kwenye mfumo wa elimu, nina imani kwamba wameona wito unaotolewa na watu mbalimbali mpaka na Akademia ya Afrika ya Lugha, kwa hiyo wataenda kuifanyia kazi. Kwa hakika Tanzania kama alivyosema profesa, tunaangaliwa kama kinara. Tukilala sisi wengine wote wamelala. Lakini pia ukilala, yani unacho lakini ukithamini, unacho. Kwa hiyo kama ukitaki watachukua wenzio wakafanyia kazi. Baadaye tutaanza kulaumiana. Lakini la mwisho kwa haraka kabisa, kama alivyosema alipofika uwanja wa ndege amekutana na hayo maandishi, kwa hakika baraza tutakwenda, tutafanya mazungumzo na wahusika wa pale kuangalia namna ya kubadilisha. Tulishawahi kuandikia, lakini tutarudi tena tuende tukazungumze nao. Ikiwa ndege kubwa kubwa kama ndege za Uturuki zimekubali kutumia Kiswahili, hizi ndege za Ethiopia zimekubali tuingize Kiswahili, na tutafanya mabadiliko makubwa, na tayari tunaandaa mikataba. Ni wakati sasa anapokuja ndege ya Uturuki, inapokuja akifika pale asikute arrival, akute neno letu la Kiswahili tena kwa herufi kubwa kabisa. Asante sana Bi Consolata. Ama kwa hakika tuna haki ya kujivunia na kufanya kazi kubwa. Kwa hiyo tujifunge mkanda, tuna kazi hapo. Asante mtazamaji wa Lulu za Kiswahili, tumetazama kwa kina maendeleo ya Kiswahili ndani na nje ya Tanzania, na wageni wangu hapa studio walikuwa ni Bi Consolata Mushi ambaye ni katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, vile vile Dr. Landamfa ambaye ni katibu mtendaji Akademia ya Afrika ya Lugha, pamoja na Profesa John Kiango, mwenyekiti wa Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki, Akademia ya Afrika ya Lugha. Jitihada kubwa zinaendelea kufanyika na ndio maana wako hapa TBC, na bila shaka watakutana na Dr. Ayubu Rioba Chacha muda si mrefu kutoka sasa, ili tuendelee kukuza Kiswahili sote kwa pamoja. Mimi ni Ana Mwasioke kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki Victor Elia, watayarishaji wengine Flora Muano, Somavura na Godfrey Mbuya. Tukutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine hapa TBC1. Lulu za Kiswahili itarudiwa siku ya Jumatano saa 2 mpaka saa 3 asubuhi, na kipindi kingine kitakujia tena Jumamosi. Asante kwa kuendelea kutuchagua, na jivunie Kiswahili, lugha yetu adhimu ya hapa Tanzania ndio nyumbani. Kwaheri.